Tukisalia na hayo ya afya, baada ya watoto sita kufariki katika hospitali kuu ya kaunti ya Bungoma kufuatia mgomo wa matabibu, maswali yameanza kuulizwa kuhusu uwezo wa hospitali hiyo kuwahudumia ifaavyo wakazi wa eneo hilo. Hospitali hiyo imejipatia sifa isiyofaa kutokana na matatizo yanayoikumba. Na kama anavyoripoti Robert Wanyonyi, matatizo mengi yanayokumba hospitali hiyo yanatokana na usimamizi mbaya. Ni hospitali ambayo miaka nenda rudi imechangia vichwa vya habari kwa njia isiyostahili. Kuanzia kuwatesa akina mama wajawazito, huduma duni kutokana na usimamizi mbovu, na sasa migomo ya matabibu. Since we started devolution, we have had about 4 acting ministers in the Ministry of Health, and this one is affecting the discharge of duties and services in this ministry. Baada ya kugatuliwa kwa sekta ya afya, matarajio ya wengi yalikuwa kwamba huenda mambo yakabadilika. Lakini hospitali hii ya Bungoma imezidi kutajwa kwenye sakata moja hadi nyingine. Ambulance imekuwa shida, intakana atipeza kwanza ndio isaidie wagonjwa. Na hatujiwezi. Hakuna usalama hapo. Unaona, maaskari wanakaa huko mbele, mtu ana mhalifu anaweza ingilia huko nyuma akadhuru wagonjwa. Fenzi hakuna. Hata ingawaje mgonjwa anaweza torokea kule nyuma, lakini hata ukiangalia mwenye analinda pia hana uwezo, kwa vile ingelikuwa na fenzi mzuri na upanuzi ukuweko ikue kubwa, angalau wangeliweza fanya kazi nayo tupitika. Ni hiyo jana tu ambapo mgomo wa madaktari waliolalamikia kutolipwa mishahara yao ya miezi miwili ulisababisha vifo vya watoto sita waliokuwa wamelazwa kupokea matibabu. Hata ninavyoongea hivi, kwa kitanda chetu kimoja kuna wagonjwa, kuna watoto ambao wamekufa. Mapema leo habari kuhusu madhara ya mgomo huo zilizagaa katika mitandao ya jamii, huku ikidaiwa kuwa wagonjwa 86 walitumia fursa ya ukosefu wa usalama katika hospitali hii kuondoka. Tulikuwa watu 95, sasa tumepaki watu 12. Kuna mgonjwa alikuwa mama, alikuwa ward 5, alikuwa anatorokea nyuma ya fence hapo. Watchman akakuja kumshikilia akamuuma mkono. Leo mama alikuwa positive, niambie. So ni hatari. Wagonjwa waliobaki wakiwa 12 pekee kati ya 98 waliokuwa wamelazwa jana hawakukosa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa. Tunahitaji hiyo sekta ya afya irudishwe katika serikali kuu, kwa sababu katika vile tulikuwa tunahudumiwa kitambo, tulikuwa tunahudumiwa tu vizuri ikiwa katika serikali ya juu. Huku haya ya kijiri, Gavana Kenneth Lusaka ambaye yuko katika ziara nchini Marekani ameiambia KTN kwa njia ya simu kwamba ipo mipango ya kufanya marekebisho katika sekta ya afya, ikiwemo kumteua waziri anayesimamia wizara hiyo na vile vile kuwaadhibu maafisa wazembe. Kama mkaaji wa Bungoma, naona ya kwamba amesahau sekta yetu ya afya. Takribani miaka mitatu tangu kubuniwa kwa serikali za kaunti, sekta kadhaa bado zinakumbwa na matatizo ya hapa na pale, lakini sekta ya afya huenda ndiyo imejishindia asilimia kubwa ya matatizo, haswa katika kaunti ya Bungoma. Robert Wanyonyi, KTN Leo.